I'm not going to keep it. Asante sana Mr. Speaker, mimi ni Nuru Okanga, kijana wa Kakamega, Horera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA, elected 2027, Horera Ward. Naingia kwa mada Mr. Speaker. Nitaanza na mada ya mama Kawera Mwangaza. Mr. Speaker, hata kama mimi sitoki Meru, but hawa ma MCA wa Meru, wako na ujinga sana. Huyu mama amepelekwa kwa Senate mara mbili. Senate ikimwambia aende afanye kazi. Mr. Speaker, ni kama kati ya Munya na huyu mwingine Kiraito Murungi, ni kama walitongoza huyu mama akawakataa. Na ndio anamsukuma aende nyumbani. Katiba imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027. Kwa nini huyu mama wa Meru anapigwa vita kaunti zote? Tukienda Omawi, Gladys Wanga amechaguliwa. Wavinya Ndeti amechaguliwa. Anu Waiguru amechaguliwa. Hatujaona vita kwa hizo akaunti. Huyu mama kwa nini anapigwa vita? Kaunti. Tumesema kaunti. Wana wewe ujui siasa kuliko mimi. Wewe ni mzee, enda nyumbani. Watoto, sisi ni wajukuu wako. Unabishana na sisi. Unabishana na wajukuu kwa nini? Be a reasonable bwana. Don't be a stupid. Mr. Speaker, kaunti zote ambazo zimechaguliwa na wamama, Meru ndio kaunti ya kwanza imepeleka huyu mama kwa Senate mara mbili, kesho ni mara ya tatu. Mimi nataka niambie maseneta wetu, saa hizi wakati wa kuimpeach magavana, saa hii ni wakati wa kazi. Muda iko, IBC iko. Kama kuna mtu anataka kiti ya Kawera Mwangaza, awe Kiraito Murungi, awe huyo mwingine mwenye wametaja anaitwa nani? Munya. Mungojee mpaka 2027, pe huyo mama nafasi. Amechaguliwa na chama independent. Alienda kwa vyama zote zikamnyima tiketi. Akachaguliwa na independent. Na huyo mama akachaguliwa na wananchi. Ati kwa sababu huyu mama alitengeneza barabara moja, akaweka jina ya bwana yake. Makosa iko wapi? Nana na kombuleni Jaramogi Oginga? Nana na kombuleni? Mbona huyu mama ndiye anasumbuliwa? Mimi nikiwa hapa Jakaranda, nataka kuambia ma MCA wa huko Meru, nyinyi ni wajinga sana. Kwa nini mnapigana na mama? Na na ma MCA wanaume, wale wako na makende kama mimi, hata wana adabu. Kila saa huyu mama Kawera Mwangaza. Kila saa Kawera Mwangaza. Miezi mbili kisha Kawera Mwangaza. Kwani mnataka huyu mama nyinyi wote au mwemsie? Mtafanyia wananchi kazi saa ngapi? Kama hamtaki Kawera Mwangaza, na Kawera Mwangaza alichaguliwa pamoja na nyinyi, wavunje hiyo assembly yote, mwende nyumbani. Mrudi fresh election. Kama Kawera Mwangaza ni mbaya, hata nyinyi ni wabaya. Sisi hatutaki ujinga kwa huyo mama. Na hatujaiongea hiyo maneno kwa hii bunge. Imefika wakati ya kuongea na huyo. Tuambie huyo mama mumpee nafasi afanye kazi. Na yule MCA hataki kufanya na kazi na huyo mama. Pack and go home. Wacha mama afanye kazi. Mama amechaguliwa na wananchi na alishinda na kura mingi. Mr. Speaker, si jambo la kawaida. Usimame kama wewe mama independent na ushinde kura. Governor, hapa Kenya si rahisi. Si rahisi. Hiyo ni kuonyesha wananchi walikuwa na interest na huyo mama. Wameconfuse huyu mama mpaka mama afanye kazi. Atajua kwenda Senate ama atajua kufanya kazi? Nataka nionje ma MCA wale wameungana, Kiraito Murungi na Munya, Muachane na huyo mama. Mumeoa. Mumekuwa kwa government for long. Sijui ni nini mnatafuta kwa huyu mama. Wachaneni na huyu mama kabisa ama nitawakujia. Hey, mimi one on one nitaendea Kiraito Murungi na Munya. Juzi mumetengeneza mbolea fake. Bwana mki uongelewa. Kama kuna mtu inafaa ende nyumbani ni yule aliunda mbolea fake. Alikuwa nani? Dinturi. Huyu ako bado kwa ofisi. Lakini huyu mama mnamsumbua. Onyo kwa MCA. Onyo kwa Kiraito Murungi. Onyo kwa Munya. Don't be a stupid Munya.
Be a learned person. Tuelewe katiba yetu ya Kenya imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027 wakati wanaitisha uchaguzi. So hapo, Mr. Speaker, I rest my case.